ili kusema kwa karibu. We have also been joined by Honorable Aduma Kuhuar of Jakash. There is nowhere where ODM said we wanted a parliamentary system or we wanted pure presidential system. We allowed Kenyans to speak. And as a party, we are saying we want a government that is inclusive, that is all-encompassing. We want people to be mature to debate on the content of the BBI. And the BBI has got three broad themes. One is on constitutional issues. One is on statutory and legal issues. And thirdly, and it, which is even more important, is on policy and administrative issues. Jua nikifika, nitakaribishwa vilivyo. Na nilikaribishwa vilivyo. Hata juzi baba nilikuwa hapa Bondo, nilienda tu, hata siku kuambia, na siku kuambia mbunge wa hapo, nikaland hapo Bondo Catholic Church kwa town. Nikakaribishwa mpaka miguu yangu ikatetemeka, nikashangaa hii ni ukweli ama kuna ugora ndani yake. So hii maneno ya handshake na BBI ni mzuri sana. Waje zitu tembee sasa kila mahali. Maneno ambayo yanatekelezwa na bunge kwa BBI, leteni haraka. Mimi na Orengo tuko tayari kwa Senate tuhakikishe tumepitisha. Yale ambayo haitaji serikali kufanya sheria kama kutafutia watoto wetu kazi, kuhakikisha biashara ndogo ndogo imepewa tax breaks, kuhakikisha ya kwamba wananchi wamepata faida ya afya nzuri, wacha serikali kuu iweze ikatekeleza na serikali za kaunti zitekeleze. Most of the things that are inside there do not need law, do not need constitution, do not need anything. It needs commitment of the national government and the county government to do their job. Fighting corruption does not need law in this country. It's for us to get those people who are stealing money and bring them into accountability. We cannot continue giving paying lip service that we are waiting for BBI to come and fight corruption. That is a lie. Mimi nataka kuambia wewe. Mimi naongea kama majority leader na kiongozi wa Jubilee. Hii maneno ya kusema tubadilishe katiba tumesikia. Lakini amchasema vizuri. Wewe na Rais Uhuru Kenyatta, ni nini mnataka kwa hii BBI report? Nyinyi mnataka parliamentary system ama mnataka presidential system ibaki ama mnataka hybrid? Sema, wacha kutuzungusha huko, mtuambie tupitishe. So that we don't waste time kusema tuende tuulize watu na nyinyi wenyewe hamjatupatia orders. Kama mnataka full parliamentary system, semeni, sisi tupitishe. Kama mnataka hybrid, sema Kipchumba Murkomen, Orengo, kaeni pale, weka hybrid, pitisha. Kuliko tusumbue watu tuambie, haya uliza maswali tena, na kumbe kuna kitu mnataka. Mtuambie, tuweke hapo, tupitishe. Maya gima wachungye, huru chungye, tebe chungye, huru kubilokre, tele bokubilokre. Uinja. Sani kuruwa biro chako yalo gyo piny mo biro bedo gyo telo manyaza kaki tete chako higa duto tete obiro lungo jo telo mang'eny ma county ka county ji mia bich tete lo kamoro madhi yalo to ng'ado bura oparanye be dhi timo mare Kakamega twachiko na mchumbi kwa na mchumbi twadhi pinyo rea pinyo yedhi twadhi kore holo maro kakacha. Kaya tuwana jo penji margini ni kwa tupe malo kuchi. Tuwa jo kubukure Nairobi. Tuwa tie kwa chini. Wate ruku mjo penji. Jo penji wati nga dubura. Ni wati muna ngo. Wakumani jo thurwa. Jo thurwa wie. Jo thurwa wie. Jo mingyo tuina margini.